majina naitwa Olelelen Kanunga, Waran Chief, Kamati and Location, Kadi Division. Naongoza Moran 750. Hawa ndio age group between 15 years to 27 years. Ilikuwa officialized mwaka wa 2003, nikapewa hiyo uongozi. Nikapewa hii miti kwa sababu ya hii ndio kiongozi, hii ndio uongozi ya mila yetu. Kama Chief Moran ndio niko na authority punish ule Moran wote ambao amefanya makosa. Na hakuna mwingine anaweza fanya chochote against me. Hii ni cabinet yangu, most of them hawako shule. Nilikuwa shule, nilitoka shuleni. Sikuweza kumaliza shule. Kila mmoja ako na department fulani kwa jamii yetu ya Kimasai. Sisi ndio huwa tunakaa, mimi niko na ujumbe na waletea, ninaambia hii ni mbaya, hii ni mzuri, tunakubaliana na hao, hawa ndio wanaenda kuimplement kwa community na kunisupport. Mwaka wa 2013 nilianza kuintroduce female genital mutilation campaign, sababu msichana ni part of our community, ni mtu wa mahana sana, ni mtu ambao akifunzwa atakuja kusaidia jamii ya Kimasai. Nikaonelea itakuwa mzuri zaidi yule mtoto wa kike akipewa haki yake complete, akipewa haki yake ya masomo, akipewa haki yake ya maisha, na bila kupitia hiyo ukeketaji. Wakati niliamuka kusema FGM tuache, watu walisuka. FGM tuache, kiongozi wa mila ndiye amesema tuache, na ndio anaongoza hiyo mila, ndiye anasimamia hiyo mila. Ina sababu. Olelein Kanunga is not just an ordinary Moran. He's the age set chief in Entasopia, a lush oasis of trees and pasture in the otherwise desert flats of this part of Kajiado County. As an appointed leader, he plays a big role in the community. However, these days, 28-year-old Lelaine finds himself on the front line of a very different battle. He is fighting to eradicate female genital mutilation, a ritual that they themselves champion for generations. Tunua na amarefu kama peer educator, nilikuja kufunzwa effect ya FGM, lakini niliponiguza pia, nikaogopa kwenda kusema, sababu nimeona kama ni mila tu. Mababu yangu, chocho yangu, kila mtu, mama yangu amepitia pale. Mimi ni nani nisungumuze? Nikuwa mtoto wa kijana mdogo na wale wazee wajaisungumuza. FGM is an old age tradition that has been hard to fight. Even after being declared illegal, long held cultural beliefs are proving a stubborn barrier to the elimination of the cruel cut. Nenda mmoja ilikuwa na sherehe, mama alikuwa anakeketa, mtoto akakeketwa. Kidogo tukikula mchele, nikasikia mtoto amebleed. Amebleed mpaka amezimia. Nikakuta tu picha imetoka kwa akili yangu ya ile training nilifunzwa. Basi wakati hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2013. Nikaamuka, akasema pana hii kitu nitasimamisha. Tukakimbilia mtoto hospitali na mtoto bahati ya Mungu akakuja karudi. As his knowledge increased, he began to question the importance of FGM in his community and started sharing his views with his friends about it. Introduction. Vile nitaanzisha hiyo FGM campaign ilikuwa hard to me. Lakini Mungu tu alinipatia tu nguvu na akaniambia, wewe enda tu useme. Tulianza kwanza vita hawa na hawa viongozi. Na waliogopa, walishindwa. Ai, Chief anatuambia nini? Chief, uko serious? Nikamwambia, yes, I'm serious. Sitaki. Charismatic and confident, Lelaine kept speaking out. Sababu niliamua kukanyaga moto wa Maasai, sababu kanyaga moto kanyika mpaka mwisho. Wakati ninafafanua ni nini inanisaidia kwa maisha yangu, nisimame na FGM. In fact, nilikuja kugundua Bible ni kitu ya muhimu sana. Other places tufikie Morans agemate, tuhakikishe kwamba tumesimamisha hiyo. Njia nyingine, hakuna pahali imeandikwa kwa Biblia kwamba msichana wa kike apitie FGM. Basi sisi ni kina nani tunaenda against neno la Mungu? Mtoto ni zawadi Mungu amekupea.
Ah, Mungu akupatie zawadi. Hadi hiyo side hiyo zawadi yako ukoje umalize na kisu. In recent years, AMREF Health Africa has done extensive community outreach and involvement. Ile ambayo inafaa, lakini tunatoka kwa mila mbaya. Conducting anti-FGM seminars and door-to-door campaigns on the dangers of the cut, FGM prevalence in Maasailand stands at 78%. Despite the powerful forces of modernity, the Maasai take pride in their culture and keeping their rich traditions alive. They are strong with great physique, strength and confidence, easily discernible in their traditional brightly colored attire. Morans are highly respected by other members of the community. Often fearless, they wield enormous powers. The campaigns in Entasopia Magadi targeted this generation of warriors who are trained into ambassadors for positive change, aiming to reject this tradition and fight for the rights of their wives, sisters, and daughters. The locality, they're having in mind that the youthful guys are changing, are converting our rich culture into a Western way of life, just due in the name of we are moving with the new technology that we are now. So it was very hard. For us to come up with that thing or to seal it, but after all, after a while, a short period of time, we manage it. We used to all of us we fear when we, to stand in front say not to have game. Wanawake wako na role yao na wanaume wako na role yao. Sasa mwanaume kwenda kusimama katikati ya wanawake na kusema msitairie ama msiana sitairie. Ilikuwa shida kidogo. Kuna maswali 100 ama 100 na ambao nitaulizwa pale. Nisipojitayarisha sitaweza kujibu hayo yote. Sasa nikaweza kupata moyo nikasema wacha basi nifikie pale kwa sababu hata nikiulizwa 100 maswali 100 nitaweza kujibu kulingana na masomo ambayo niliyapata. As Lelaine's passion for women's rights grew, he decided to confront the elders and get them to reconsider the tradition's importance. Elders hold a special place within the community. First and foremost, their family men, they're also wise men, medicine men, advisors, and judges. As custodians of culture, they hold the final say, and without their word, all efforts might just be in vain. Men rarely talk about women issues, but Chief Lelaine has decided to go against tradition. His passion and drive has allowed him to venture into a field where not so many people are bold enough to go to, challenging his community to change its attitude towards the girl child and bring about lasting change to end female genital mutilation. Wazee kukubali ambao wakuje tukae kwa kiti kama hii. Tunazungumza kuhusu msichana wa kike tuache kukeketa. Kwa kazi kubwa sana, nimefanya kubwa sana, imenitoa jasho. Walikata wakasema tutaki. She, chifu kujituambia mambo ya wasichana. Na wasichana walikuwa tu wanakeketwa samani. Na ni kitu ya mila ya Kimaasai. Ukuje useme tumalize mila ya Kimaasai. Alafu tumalize mila ya Kimaasai tuende kwa mila gani? Nikaambia tumalize mila, atumalize mila itakuwa. Nitubadilishe ile mila ambayo itusaidi. Itusaidie kuweke mila ambayo itatusaidia. Ambayo mila moja ambayo itusaidii ni FGM. Nikarudisha mawazo nyuma. Ni nani amewaona msichana wa Kimaasai wa Magadi Division asahi ako university? Tukajaribu kuhesabu ni karibu ni zero. Karibu zero. Hey. Kisu imekuwa adui sana kubwa ya watoto wetu wasichana wetu. Doctors hatupati kwa sababu ya kisu. Wale wanaendesha mandege hatupati kwa sababu ya hizo. Waandishi wa habari hatupati kwa sababu ya kisu. Walimu hatupati kwa sababu ya kisu. But change is happening. The practice is now being widely debated within the community. Akatuonyesha hii picha bila ndakeketwa msijana. Tukaonyeshwa ya Kimasai, tukaonyeshwa ya Somalia. Tukaonyeshwa wakisi, tukaona mambo ya maajabu. Tukaona mtu kule kumbe wasijana na chinjwa kuchinjwa kweli. Kuchinjwa, hiyo ni unyama kweli. Ndio tukarasa kubadilika. Kumbe sisi wanaume, utohara yetu ni tofauti na wasijana. Kwa vile msijana naingiliwa kabisa, ndani. Tukaona, hiyo kitu analeta madhara kwa msijana. Tena, ati mtu akitahiriwa tu, anasema mimi nimekuwa mama.
Hata kutuma tena wezi enda. Na ndio hata msijana shule ukikata. Hiyo masomo yake unaona naasa kurudi, tamia na measa kurudi, tamia ingine merudi, melala kabisa. Tena ingine, ile ngombe unakuta mechinjwa. Nasa chinjwa ngombe ine, busi shirini, mchele, soda, pombe. Unakuta watu melala chini mekunywa ya kutosha. Tukakuja kuona, huyu kijana kati alitembea, akatuambia. Hiyo mali tunaweka kwa kuketa wasijana, tuweke kwa elimu. Mambo ya kutairisha wasichana yenyewe tumeona matatizo nyingi. Matatizo mingi ambayo hata wao unaweza ona. There is the issue of severe bleeding while they are being circumcised and that may result to death of one of two or two girls. Another thing is the transmitted of such diseases like HIV AIDS. Wakati ya kusaa ni kama ina shida mingi kwa sababu ni mtu anatairiwa na chinjwa mahali ambaye ndio support ya mtoto. Fistula problem ambao imepata sana jamii ya Maasai kwa sababu mara mingi sana wakitairiwa wanapata hizo problem. Ndio tukawakuja kuona tuwacha hii mambo kukeketa. Ile tukeketa msijana kichwa tusomeshe. Ndio msijana alete degree, tuseme tumeenda graduation na msijana fulani kwa vile amelete kofia. Tuende kwa fulani na ndio kitu tunaona ni kitu muhimu. Ananiambia tumekubariki officially leo na bado lisha na kukubariki tutakusupport kama kiongozi. Kwa asili 100 imekuja kabisa kabisa ambayo ikuja asili 75. Armed with a new kind of spear and shield, Lelein was ready to face the battle. He's using his position and influence to campaign for women's rights and demand an end to FGM. Kiongozi unaposimama na kitu kusema, nimesema. Ni ajabu na ni aibu kuja ufeli. Hiyo ninaona kama ni dhambi na ni laana. Ili kitu nipatia motivation, hata sheria katiba inasema, msela sikeketwe. Musia napewa haki yake. Haki yake ya kimasomo, haki yake ya kimaisha. With fierce determination, for the last 3 years, this unlikely activist has been working tirelessly to conceptualize his mission. Let girls be women without the curt. Fighting FGM, one village at a time. This kind of meetings, informal visits, and door-to-door campaigns have helped to spread information about the consequences of the cut. Mko salama? Hii maneno ya FGM najua ndio imeleta tu bado leo. Tujue tusungumuze. Kawaida kazi yetu ni hiyo, ninawatembelea. Mnakubaliana na mimi kwamba FGM tuacheni kabisa? Kisha hapo. Niliposungumuza na hawa, imekuwa challenge kubwa sana. Tumeingia tu kama seminar. Tukasikia ni hii na hii na hii. Hii mambo sio mzuri. Tumeona sio mzuri kwa watoto. Ai. Saa hiyo ta hiyo mkutano wa mbele imekuwa msito. Ai, tukangangana kabisa. Tunaona Muran, hii sio kasi ya kufundisha wa mama. Wachana watoto wetu, wachana nayo. Wakasema acha, hii ni maisha yetu na acha tufanye vile tunataka sababu hii ni kasi ya wanaume, amfai kuzungumza kazi ya wa mama. Na nilikuwa shocked. Nikafikiria tena nikasema, "Ala, ndapita tena channel gani hili nifaulishe hii maono?" Kwa kila mahali kuna peer educator. Wako na wacha lady. Ija location, nikaita kila location wa mama watano. Nikawafunza kwanza, nikachukua nafasi yangu, muda wangu kuhakikisha kwamba nimewatrain. Na wakati wale viongozi walifika, hawa tena wakakuwa ambassadors. Kunisaidia mimi wakati naenda kwa forum. Kijana yetu ameng'ang'ana sana. Sai tumeona ai mlango imefunguliwa na Mungu. Kwa sababu sio yeye, ni Mungu amepatia yeye hiyo masomo. Akuwe mwalimu yetu ya Maasai. Yeah, karibu ji. Sisi tulikuwa tumekeketwa tukaenda kwa bwana, tujaingia shule. Lakini saa hii watoto wetu wameanda sehemu mrefu sana kwa shule. Kwa sababu tumewacha kukiketa. His message is that FGM will no longer be tolerated by the authorities. Na tukaona mtu ameenda amekeketa msichana na amepata ujumbe. Mtu anapotua kwa askari,
anapotoka kwa chief, mtu anachukulia action. Tunampiga kivita kama viongozi wa mila na pia baada ataumia kisheria. So huyo mtu anajua ako pahali halali, ako pahali ambayo ni pabaya kabisa. Mtoto anasema nitajua pahali nitaenda. Ukinitairisha nitajua pahali nitaenda. Nitakustaki. Utastakwa, utafungwa. Musasi ya hiyo mtoto, mama yake, baba yake, utaenda jela. Pamoja na chief ya sehemu yenu. Washa, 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 washa moto wa elimu. Zima, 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 zima moto wa tohara. Katika juhudi yangu ya kuelimisha community, pia huwa nakujaga shule outreach kama leo niko Kramatian Primary. Lelaine's passion for positive change is shown in his dedication to spread a crucial message about equality and instigate change. Good morning, class. Good morning, sir. Uko salama? Yes. Kabisa? Yes, sir. Habari ya walimu? Washa, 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 washa moto wa elimu. Zima, zima, zima moto wa elimu. Washa, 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 washa moto wa elimu. He seeks to empower and motivate young girls to become agents of change and to break the cycle of destructive cultural practices that continue to deprive the girl child her rights. Vijana wako na haki yao kama wazee na vijana, lakini mtoto wa kike amekuwa akinyanyazwa na huyo mnyama unaitwa FGM. Anapopitia FGM akiwa hii umri wake, akiwa na hiyo urembo wake, anaambiwa umekuwa mama sasa utaifanya yale mama anafanya. Basi anafanya mama anafanyaga kazi gani? Anaanza kuwa na mchumba wake, anaanza kutafuta bwana, amepata ball. Akishapata ball, hata hiyo ball itapitiwa na mambo mengi sana. Sababu maybe atapata ball, atapata hizo magonjwa zingine sasina, hapo katikati atapeana kwa mzee wake. Na ni mtoto bado mtoto mchanga. Na mtoto mchanga ambaye hayezi chochote. We have been working so hard to ensure that the girl child remains in school and to ensure that they actually get to reach their goals in life, because a community like this one, having to get workers from other communities to come and work like in the health sector, even the teachers, and to have the girls here who are so bright, who can do so well, and we want to ask everybody out there that we may work together to ensure that the Maasai girl child and those other communities that are practicing the FGM stop it and ensure that we get girls going up the ladder, being corporate leaders, up there being in the government, because it's only through the girl child that they can bring change to the community. Sababu ya kusema stop FGM ni kwa sababu ya maisha yako. Sababu ya nani? Maisha. Sababu ya maisha yako. Tunataka ukue mtu wa muhimu sana baadaye. To know that they have their rights. A right to say no and a right to seek help when the parents force them to go through FGM. They have been trained. They know their rights. We always remind them that there are centers where they can get help. Pushan Koriang was once a traditional circumciser whose profession gave her an important position in the community. Now, she speaks out against the practice. The battle to end this brutal practice has been long and complicated. But on 22nd May 2014, a symbolic ceremony was held here in Gurumani. The community jointly decided to publicly denounce the harmful practice.
First Lady Margaret Kenyatta, who graced the occasion, commended the elders for their bravery in breaking with the traditions of its forefathers. During the ceremony, attended by community leaders and members, the girls received blessings from cultural elders to symbolize a new beginning and them to become anti-FGM champions. Denouncing female circumcision, led by the Council of Elders, is a remarkable turning point for this community. In such a far-flung area, one would expect to find die-hard traditionalists and a thriving culture. But the developments occurring here are making history. Seventeen villages have abandoned the cart and adopted an alternative rite of passage. At least we can say 79% or even less than 90 wame come up na wameishika haya maneno ambayo tunajaribu kuzungumzia. Na tukijaribu kuangalia saa hii, at least a good number ya wasichana wako shule kwa sasa. Pregnancy has gone down. The Morans have vowed to end FGM in their generation. Kama Morans, tumeoa. Maybe 75% wamesawa wasichana. Tunaanza tunataka kuanza mfano mzuri kwa hii rika yetu. Tunahakikisha kwamba watoto wetu watapitia hiyo. Challenge yetu kubwa sana ilikuwa ni usioe msichana ambaye hajatahiriwa. Sisi wenyewe tukajitoa kuoa au wasichana ambao hawajatahiriwa. To eradicate FGM, Lelaine says men need to take part in the campaign. Communities wote wale ambao wanafanya female genital mutilation. Ningependa tu kuambia kwamba huo wakati umepitwa. Wachinini na FGM haina maana. Tutupea watoto wetu masomo ya muhimu, tuwasomeshe, wacha wajichagulie, wajichagulie maisha yao ya baadaye. 5 to 10 years nataka kuhakikisha kwamba nimekuja kucelebrate dream yangu, successfully a dream yangu, kwamba nimefaulu kwa FGM. Watoto wa university, colleges, daktari, wamemaliza shule wako makazi. Hiyo campaign tushikane mkono, ndio tuweze kufikia wale wengine wako. Whether lasting changes can be made in the wider Maasai community is uncertain, but the impetus for change has begun. Oh, yeah, yeah.